Tumesema tunajenga 10,000 housing units in Murang'a County. Na hiyo nyumba 10,000, tunahitaji vijana zaidi ya 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wapa Murang'a mko tayari? Kama wewe ni surveyor, kama ni architect, kama ni engineer, kama ni quantity surveyor, kama ni plumber, kama ni technician, kama ni electrician, kama ni steel fixer, kama ni mtu ya mkono, wewe ujipange hapo nani, tukupange na ajira, tusonge mbele. Si munaona hata vijana hapa juu wanaendelea na wera? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje watu wandonyosheke? Si tulikubaliana wera ni wera? Ile kazi ikipatikana zinasukuma naye? Vile vile, mimi nimekubaliana na huyu mjumbe wenu, huyu wakili Mureu, ya kwamba tumebadilisha sheria ya CDF na tumesema kila ward lazima tujenge ICT hub in every ward. Neguo. Neguo kanatigo. Tumekubaliana na huyu Mureu. Every ward tunajenga ICT hub. Yeye atajenga mjengo, mimi nitaweka computer, mimi nitalete internet, mimi nitalete mwalimu, hawa vijana tuwapange na ajira ya digital jobs. Sini vizuri tupange hawa vijana na ajira jameni. Ndio wajisimamie, wapate income, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao, na watusaidia kufukuza umaskini. Ama munasemaje ndonyosheke? Tumekubaliana hivyo? Munasema tuendelee hivyo?